I'm here to mourn my husband. Amber. Amber Zula. Get your stuff and get out of my house. Mwenye nyumba, kashasema. Na mimi pia kama mwenye nyumba, napenda kujua wageni wangu. Uko kwa huyo mpuzi, si ndio amekufungia usitoke. This is my life. Leave it. Wewe si best fit. Kwani ucha Qurana jiona hivi? I look at Wanja and wonder if she truly is my daughter. Excuse me? Thank you.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Mkurugenzi! Mada iko na magic. Roundy, tumefungulia magic. Karibuni! Hii ndio base ya the best local entertainment. Usi jaribu! Uniwezi mimi. Shut up! Ah, calm down! Sema drama. Yani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs. That girl is not his daughter. Madame wa telenovela. We got you. Na mama ndem pia. Njoro yuko tu sawa. Maybe. We tumefungulia magic na Maisha Magic Plus. You can now watch your favorite local entertainment on DSTV Access and GOtv Plus. Tumefungulia magic. Maisha Magic Plus is now on DSTV Access and GOtv Plus.